Na Mungu atatusaidia ili tuweze kuangalia bacho tu kimenakiliwa pale. Na kitu shoki letwa horo wale ngata sia gai tumembewa na watumishi wa Mungu. Ngoenda kualia shugo dini wapo ya Genesis. Lakini ningetaka kuzungumza maneno kutoka kitabu cha Mwanzo chapter 2 Mwanzo 2 verses 24 na mstari wake wa 24. Let me start verse 18. Acha nianzie mstari wa 18. The Lord God said, "It is not good for this man to be alone." Na kegeya kiuga tiwega mudu uyu athie na mbere guikara ri waika. I will make him a helper. Nigu muthondekera ka nigu mubira muteithia. Suitable for him. Uria umwagirire. God said that it is not good. You know, there was that man Adam. The very first man in the whole world. And Bible doesn't tell how many years he lived in that chamber. Maybe somebody will help us to know how old was he when he got his wife. Na tutiwe tu mbunu ni alituteidia tuwele ale na ukuru wiganate ya akigea na mutumia. Mwalika ubisho kule tauliti wakule ya kukusu. Ule mstari ya skofu tulifunzo kule sule ya biolojia. Hatu kuambiwa Adamu alikuwa na umigani. Ta tutielio Adamu ale na miaka igana. And you better do a better research. Check how old this fellow was. Ule turone ni ale na ukuru wiganate ya. And when he lived, he was very friendly to the environment. And one of the fine days, a day like today. No mudenya umwe mudenya tawa umwe. In fact, wapone watukaku wakikeyo tagoko. Na kama kulikuwa na usiku basi kulikucha kama huku. Atega yake ona mudu daika yewega. Ma Mungu akaona kwamba huyu mtu hakai vizuri. Na agejake mukora. Ma, you know, amo tulia kule mario nile tanga. Akimtazama kuna yale ya mambo aliona yeye alikuwa kama Mungu. We read this that it is not good for this man to live alone again. Na diposa tunasoma ya kwamba sio vizuri huyu aendelee kuishi peke yake. Na maandiko makoya atirire. Madisi yasema, for this reason a man shall leave his father and his mother and be united to his wife. Na nitondo wagitumige ke mondo ni agatiga musa ibe na tigenyi na nalega anyitithanio na mutumia. Baada ya kuona si vizuri mwanamume yule wa shamba hilo wa dunia hiyo Adam kuishi peke yake. Tutabako na tetiwega Adam adie na mbele kuikara aliyoika. Ninaona Mungu ndiye wa kwanza kuintroduce family. Nikai wale wa mbele kuzodeka kana kuajiria family. Kwa sababu Biblia inasema baada ya kuona hivyo. Akirika na ukiwa dhunda wako na uguo. Kuna kazi iliyofanyika. Niko na wera walitekia. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuita Adam. Kireka na ukiwa ila gaya leta Adam. Akamshika kwa njia yote ile akamfanya kulala. Akimunyita na ajira oile yode na kireka akome. Na baada ya kulala kwa muda akampasua mbavu. Na dhuza wa uko makwa ihida akimuruta baru. Na akashona kila kitu. Kinawa sawa. Na gindode kawa mwere wake ugetueka wamwega. Adamu alikuwa amelala. Hidiri ya Adamu wako mete. Mumba wake akamfanyia mke.
Mubi wake akimuthondekera mutumia. Pia hatuambiwi ilichukua muda gani. Ona hatutiendwa kwa ile kahinda kaigana tena. Akaunda, akatengeneza, akaumba binadamu mwingine. Ngai agithondeka akiumba mundu ungi ambaye ni mama. Uliye alimutumia. Mama wa ajabu akapatikana. Mutumia wa magegania akionekana. Na hiyo ilikuwa ni kazi ya Mungu. No sio wale wila wa gai. Hilo linatukumbusha ya kwamba ndoa ya kwanza ilianzia kule shambani. Ndo sio watu mtate kihiko kia bere kia bere ya mugunda ini. Leo hii tumekuja tu kujikumbusha. Omothe tukete tu kuelikania. Harusi nyingi ambazo zimekuwepo. Momo iki maiki makole tuokuo. Ama kuna watu pia ambao lazima tuwakumbushe. Ange tumekone kulina ndo wale ukinya tumalilikanie. Wewe ni mwanaume uko hapa. Angekoa wewe mondonome we haha. Unajikunya hivyo unajua wewe ni mwanaume. Ona wewe ukiwa ndio unaikuwa wewe mondonome na unajijua vizuri. Na ndio wewe wenga ukae umekaa na sio vibaya kukaa. Na kuone wewe ikaraga tena tuyoru ikaraga. Umefika mahali ninasoma sasa. Na ndio kinyete hali ya bilango maleo. Ya kwamba si vizuri kukaa miaka yote peke yako. Tiwega nige uwe ikala miaka yote ole waika. Uwe ikala uwe utoki yeo. Unakaa hivo ufanane na nani? Uwe wabale yao. Wewe ni wa uko upi. Tolu wabale ya mga ile. Maana uko wa mungu. Uma kwe ya damule. Tangia kwa damu. Uwe wahikaga. Wanaoleka. Uwe wahikaga. Na wanaoa. Uwe shionego weta kwa umu. Uwe ni unaitwa ubinana. Andesi uwe kwa uwe na kiyono kegi. Aba, ila tukue na kitu kingine. Na nikio tu ya mwuzi ya mwuzi. Diposa tuko mahala hapa. Tawadu David, ireli ala ikari. Maana David baada ya kukaa. Tiyo kandige wa mwuri. Sijui ama ni babake ya limuambia. Tuandika mwanaga ya kwedo kani mambi wao. Ama ni mamake. Akimwita, akimulia kore sidi ya te. Akamwita, akamwambia kwenu wafikiria nini. Owe, ukio kirio. Ni vizuri tena ukiamsho. Ukio kirio. Na ukiamsho uamke. Hita unegoge tiku. Maana utaachwa. Unainywa tumia aragia inaduwa ya. Hata nini mama ongeni na hawa watu. Ongea na watoto wetu. Tuwa liena siena sito. Ongea na vijana wetu. Tuwa liena hana keito. Onoteku muhema uruma yigiri ingari inga tuwole kamenomu urugi. Hata kabila kumbatia mambo mingi. Bisho usikie kama ya ni binadamu kabisa. Uyori ya tarama ole sila ni. Mulize jinsi ya nagyo taka na nagyo tisikari. Aragia kaigi wako. Hayo maneno ya nene mara mingi kwako. Onako unosi ya nasa hiyo, tia kumakiri laki. Hata kama ni watoto wa wasichana usuwa nyamazi. Ohorosio ni wakigai. Maana ule ni wa ungu. Nikio mwode, netuete tuone David, natuwe tuone Lilian. Diposa leo tumeitwa na Daudi na pia na Lilian. Nigeena tuke, tushuhudie kihikoke yao. Ili tuweze kuona odoa yao. Nijara geti ya na odoa yao. Nimeongea na hawa watu. Matumete safari nyingi siga nuna uka Lemuru. Wamekua funga safari nyingi kuelekea Lemuru. Tivoka adeba hujireke ujio kinene. Sikuja kuhubili, kuwahubilia mahubili makubwa. Noni tango mamu hali wa 24 dhino wapu kuyotoku dhomara. Lakini nimesoma aya 24 katika mahala tumesoma. Nandaku ila atiriri. Na nikakwambia. Atenongi nyamudu murume atige idhen. Nanyina. Lazima mwanaume aache baba na mama. Ligeza we andie agake. Mushi wake. Ili aende akajenge boma yake. Ile lile mwangi kigo geke na loko mulirika nini. Niliambia mwangi haya maneno anta mkubusha. Tilili ya niura batara gotika kwa. Sio lili ya nanahitaji kuwacha kwao. Nona ginya, ona eno ginyole hebe wanoshu. Na mikibia wewe lazima ulipe ile garama. Noma hako watike kwenye. Lazima uwache kwenu. Torungu ni baby ya mani. Mahana wewe sio baby ya mama. Wako ya mwili yetu wewe. Tukikupatia wewe msichana. Wewe me complete. Wewe umekamilisha. Wewe laki wewe nuduka mwangi kwa ikiri huku. Wako kwa ya mamine kikuli. Ulikuwa tunusu mwangi mama ni nini kukiko. Haa turago tuwara leitua. Mahala babo tunakupeleka ni kauli. Nigeno tuike mugima. Ili uwe umekamilika. Nuhuara dhulile mudu yu. Maana wewe niwe ulie mchagua huyu. Anda mwile ni oke lide. Andamu walipomka. Na niwe gai alio hau haku hii. Unajua Mungu tu alikuwa tu pale karibu. Oke lali. Alipomka. Hali okonji la kaluwa nilie gai yonu. Wewe utanyambia ama uliuliza Mungu huyu ni nani? Kaya aduwa nilie. Ama kuna mahali aliuliza. Aduwa nilie gai.
hakuuliza huyu ni nani ametoka wapi. Alifunguka macho akasema haya maneno. Huyu ni mahete, ni mifupa. Mama hende mako. Ya mifupa yangu. Ne nyama, ni nyama. Shia nyama siyako. Ya nyama zangu. Na kemuhereto. Na kampa jina. Ogesio notayo kushinu wa mwanyamuni. Ule ile hekima ya kipekee. O kila mtu aliyata mahende ma, mtu mahende make. Kuamka kumuita mtu mifupa yake. Ona hali ugulio. Hata hapa kuna ufunuo. Ugulio wa hinya mono. Ufunuo wa kimaja. Kuona mahende. Kuona mifupa. Sijui ama aliguza akasikia kunalo jambo limefanyika. No, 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 ugulio, very right. Lakini ufunuo ambao ni tile. Na kiuga kore ya letaku. Na akasema inavyoitwa. Maandiko maiko moyo eto mungu moka kana mungu woka. Na maandishi katika lugha ya Kikuyu yanasema mtu ambaye amekuja ama mwanamke akimboheretwa o hau hau. Akampa jina pale pale. Kwa kuri nitania wewe ukia kihiko. Acha nikukumbushe wewe uliyekuja katika doa. Ni wega utauka mahende maria mema. Ni vizuri kuelewa mifupa iliyo mifupa yako. Na bado ni anda muro ila maana mahindi mako. Na maana ni Adamu anayesema hii ni mifupa yangu. Ni kulio kwati tulatula matuko maya. Kunao shida ama hatari tunaoishi katika nyakati hizi. Ona tuna kiko kia mwaginali ya nitiki au kulikalia wa hikaliti ya tena tani. Hata tukiwa na harusi ya Lydia na David siwezi kosa kukumbusha wewe ambaye uliolea uliooa mapema. Mara nyingi utakutana na wanaume wanaotafuta mifupa. Ndio ndio kole aradhuri malenda mahende. Ni hika nilie. Alioa. Ni arena mushie. Ana familia. Ni arena mutumia. Ana mke. Nualio vina ini wagusha liye mahende tamake tatari ya mamenya. Na bado kukatika shida kutaputa mifupa yake kama kana kwamba bado haja itabua. Na kutura shara genya maita atarashi menya yani. Wani ona dino adira na kukuya. Na juu unaelewa shida ninayo kuelezea. Na vinoshi unigo otumeta furuli vitu ona meshe ito enkare ina manete. Na hiyo ndio shida ambayo imefanya nchi yetu boma zetu ziwe zimeinama. Wakati wakora mundu ni ahika niliele guo. Unaenda mambata mtu alioa kweli. Na tingina wangu hile mwiretu usio. Na sio mamake alimpa ule mchana. Na namukori lewa kenyo batole waja kufu watuari wakiyodu. Na haku mkuta kwa nyumba kama yule wa Yakobo. Wewe ni washa lile mtumio sio. Wewe ndio uliyemtafuta ule mke. But many at times unakuta mtu anasahau, anaenda kujaribu pengine anajaribu kuguzaguza mifupa mingine. Noma hinga bakiwa diokora mudunia rage ya kwenda mahindi make. Noma oma ogit menyera mahindi masio wahe iwo. Wewe bile ma. Kwa kweli kama unaweza alinda ile mifupa uliyoita mifupa yako. Mahindi masio ni mare kanaga ni mahindi ya mama. Nao mimi ile mifupa itafurahishwa na hii mifupa nyingine. Na masio ni ile kanaga ikimenyera nyama ishiki. Na ile nyama itafurahia na kulinda ile nyama nyingine. Noma kwa kuigwidia mdu wetu David. Na hivyo ndivyo nahisi kuhimiza David. Hapo unyesha lelele ya muno. Kama ametafuta sana. Na hivyo nelekinye ya kona mahende ma. Na kama wakati umefika ameona mifupa yake. Ni yoli menya gerira mahende ma. Utalida hii mifupa. Ni yoli menya gerira nyama isi. Utalida hizi nyama. Kwa nyama isi ono iliasi ya mwili wako. Maana zile ni zile tu nyama za mwili wako. Kiyo neki okay kai. Hiyo niyo ungu. Ni aga akulia. Na Mungu atakuuliza. Na ni aga ajulia. Na Mungu ataniuliza. Na ni ahete wila mnene mnu wako mnenye na mahefi maa. Mungu amenipa kazi kubwa ya kulinda ile mifupa. Mtumia wangu. Mke wangu. Tikuwa daku kiwa ukulia. Sitaki kusema zaidi ya pari. No, ya tiriri. Lakini nimesema. Madiko dhinu wabuku ya maraki. Maandishi katika Malaki yarangi iko ya tirere ni Malaki inazungumza yasema katika Malaki 2 mwari wa 13 aya yake ya 13 you flood the Lord's altar with tears ukatokea kwa madhabahu ya Bwana kwa machozi you have wept in a way because he no longer pays attention to your offerings. Umekaa kwa maana bado hajapeana kwa madhabahu yako for this reason.
Kwa sababu hii, because the Lord acts as a witness. Maana Mungu anafanya kazi kama shahidi. Between you and your wife. Katikati yako na mke wako. The wife of your youth. Mke wa ujana wako. Unaelewa kile nasema? Ndio wekana na wanyita ulia doiga. Doa nyingi zimejaa machozi. Iko nyingi shiolete maidoli. Na kuchakaa. Na kwa zika korosi tajita nete. Only because. Netodo. Kigogi ya kiko kiko la atiriri. Madisha kiku ya sema. Mwuhani ya kimobonogi ya kwa kia gaitoho. Mnaweka madhabahu ya Bwana kwa machozi bure. Mungu hata kusikia ndani hono akiwa mbona ikilia kalia kangari. Pengine mtu anaweza tafakari na zungumzia madhabahu ya kanisa la Kangari. Kigogona hali ya hodhe hemo muri. Madhabahu mahala popote panaume. Ya kago in the family. Inajengwa kwa familia. For any family to stand. Ili familia yoyote isimame. You need to have an altar. Lazima kuwe na madhabahu. And so David kuanzia leo na kwa David kwa na umode furaha umutaibia unapatiwa msaidizi nigeana uhote waka kigogona kiangai deni wa nyumba yako ili uweze kuotengeneza madhabahu ya Bwana katika familia yako. Na ndani ya nyumba dinario haro wa nyumba ya mahiga. Na napozungumzia nyumba sizungumzii nyumba ya mawe. Ndio ya Malaki alora gari. Wakati Malaki alipokuwa na tazama. Angejiani kora igogona nyike in many families that are ailing, that they are crying. Angejiani kora family nyike ilalera. Whereby, adua shumwe huga gya kigogona kiao tuhu. Ambao wanaweka machozi kwa madhabahu yao tukuri. Toruga ya wiga atiriri. Mana Mungu asema. Torugu mwiritu ulia wahi kilie, emu njini. Ambao msta unaba ulioa katika uchana. Ushowe vile hende wale mwanake. Ambao ulimpenda katika uchana wako. Yekoyo kiegano yiga miomore lile moro. Moro. Utajua hiyo nini? Urekema uyo mwenye kumene. Waseme hivyo watajua. Niongole ile ile nguru. Niongole ile ile. Umejificha kwake. Na niuramu dhira na wara. Na unamwea, unaenda kwa jia ya kaya. Kaya kani vya family, siya kuingati rei. Mungu anazungumzia familia sema. Mungani ya kiwogona kia nituhu. Munafanya madhabahu yenu yawe na machozi tubule. Tomu niole, kaya roya nemiye kari mwira, I was the witness. Ya kwamba bibi diye nilikuwa na shunia. Sinaelewa hiyo. Because the Lord acts as the witness between you and your wife over your youth. Nitondo gai alokoroga aloga meta tamoira wa mega takatinde na kuna mutumia waku wa wana kwaku. Ah hena ila aya moke. Kuna mashuhuda hawa ambao wamekuja. Hena ila aya na kuna hawa shuhuda anaka gogo ambao wamelebeka vile. No aya ndio hao mbo the tweet. Lakini hawa ni washahidi wa leo tu. None hali moira David. Lakini kunaye mashahidi David wake hiko kiani wa ndoa yenu. Eh kweli hale moja kunaye shahidi na Biblia ya the Lord acts as a witness. Na Biblia inasema Mungu anafanya na yeye ndiye shahidi. Leni ungebio shedie onalora dikirio shedie mki mudiere wa familia yako shedio makinya. Ukienda tu ubadilishe mwenendo wa familia yako. The Lord is a witness. Mungu ndiye shahidi. Tondoe wale hodia wendile moyetu. Mungu ndiye aliyekuepo wakati ulimpenda ule mchana. Fakti no kweli ndiye ndomeridhia. Watu tu wanajifanya hawajui. Miaka tamiro ngwena nilikana hata stokania naye. Miaka kama 40 nakumbuka mahali tulipatana na yeye. Rais yanayali ganilo. Unafikiria na sahau? Shikano foga natrani ndio wapi ya kuja kana hadumu. Ndio asere kwa. Tutatulienda kwa kazi kunionyesha mahali. Nisho mwenda kujira. Kurani kanade. Eh? Tadi dia madamu, mulia ekwali hanan tuenaga tiada tua dia. Jadi kuah wapit, kuah tuafanya ni, kuah tuenaga. Mau masih ni mereka makiri di kanu. Ia ni mau mazuli aku kubukwa. Leri oke hegi si dania makinya. Wakati utat kotoka kanya tu. Kaniaga, wenye wemuira. Mungu asema yeye ndiye mshuhuda. Yugiatiri.
Niseme kituri umenyereire ishi umelida kiosho awedwa auyo wa mchana wa uchana wako kiule kiokengai hiyo ndio ungu mudhurio umenyerera mutubio shokai akoheye wewe mzee mlide huyo mwanamke Mungu alikupa wewe ndio mukeikaria kwa hana yake wewe ulijua mkiona kulikuaje akiukagwa kwa kilia hana yake akikuja kwako alikuja akiwa anje amwe taiji mtu ali asheke mno wengine kama sisi tulikuwa wakoda kabisa ngai roho shore ni jahagana mshibu wana takitu na Mungu asifiwe na funga msipi taratibu na kitu au hali horo wako ibirwa na hapo kuna kitu cha kule chakua tumenimelehemeka Bwana sio mwanani Bwana pewe sifa Bwana sifiwe Bwana sifiwe leke kugaide mtumio huyo acha nikusii ewe mwanamke menyerana mudhulio shoga yako he lida huyo mzee Mungu amekupa gaya muhema tukuma igaike Mungu awape siku nyingi mukinye hali agaiye kwenda mfike mahala Mungu angependa mudhulio huyo nawe mzee huyo menyerana mtumio sio gaya kuheya we mwili lida huyo Lide huyo mke ba Mungu alikupa kiwa msichana. Anai wewe. Adamani amwadamana vizuri. Tegamiai msaidiane na mumenyele kigogo na kiamwadeni. Na mlide madhabahu ya Bwana. Kiende he point shiga nona. Nilete point kada. I just want to remind this family. Nitakwenda kulilika ni ya familia ino. Kuna mambo manne. Nikulima hudumana na moja yao nimetaja. Nomwe uhamo ni dahudia. Tega atirele. Nikasema for you to make up a family. Ili wewe uweze kutengeneza familia or for you to make up a house. Ama utengeneze boma. Boma lazima ijengwe na ikegenye. What do you call this? Nyumba lazima ijengwe kwa four pillars or four walls. Ama kuta nne. You can make this wall, the other one, and this one, and the other one, but here. Zizi kuta nne ambazo tunaweza tukaziona. Wall number one. Kuta ya kwanza. The family altar. Madhabahu ya familia. Nimesema hiyo. But I want to give you that scripture. Lakini ningetaka nikupe maandiko. If kuletago Deuteronomy chapter number 6. Katika kitabu cha Deuteronomy 6. Mwari wa idhada tobinya kenda. Sita hadi tisa. Na nye kibodoma. Na sita soma. Yara kiatelele. Inasema. Ruta ado aku. Funza watu wako. Neto shiangai. Mambo ya Mungu. Umaho wa yagire. Uwaombe. Aragia neto shirea uikarete nyumba. Nena yale maneno wakati umekaa kwa nyumba. Wana lioruga mete. Hata wakati umesimama. Neke adwashu yaku mamenyeni kulike gogo na tini wa nyumbe. Acha watu wako wajue kuna madhabahu katika ile nyumba. Kama haika nimeika ni rame yangu tage mea ni kuguthi ni kuguthi ya. Watu wakioa na wanakuwa na shughuli hujui waelekea wapi. Na leo watu wake da meroma hata kuona maybe it's late. Wengine nikiwaambia hivi wataona kana kwamba wamechelewa. Ndugu mate hadi ya kwamba wamedi ya siana si yao ni baba kwa kituraria kwa umoja. Maana pengine wakuweza ile ya mareji. Wahawakweza kufunza watoto wa mama bado tunazungumza leo wakati walikuwa wachanga. Still not very late. Lakini tena hawajachelewa sana. Waigane kuliki gogona. Wama mama ushokelia madhani idhatha tu. Wali wa idhatha tu na kena ne kuiwa shiloshi. Ukisoma katika Deuteronomy 6 hadi 9. Make or build a family altar. Tengeneza madhabahu ya familia. Mudhuri kwenda kuikara nyumba yako wega tuweka midhainanagiri ya lewe. Mzee ukitakuka familia yako vizuri, omba kwa ajili ya familia. Na hoyage waete moko maneru na igu. Uombe ukinua mikono mitakatifu juu. Nenyua na makini, some people are too busy for this. Watu wengine wana shughuli nyingi sana kwa hawezi haya. Na onako tuwe busy muno waka furori na kukuli ya mashani. Ijapo kuwa tuko na shughuli nyingi za kujenga taifa na kukuza majani. Nilikana kigogona kilukia nyumba yaku nikire dotu ni wangai. Jua ya kwamba yale madhabahu yanataka kulehemesho na Bwana. Wall number two. Kuta wa pili. A church home. Kanisa la familia. Kuga church kanisa wa nyumba. Kanisa la familia. Nibega ushokagiriria ndo wakuhindira marahota kunyitika.
ni vizuri kuleta watu wako pamoja wakati unaweza washika. Tondu kiwoke agai kiugaga aragia ndeto icio he ciana ciaku uhoro ucio ona ciakura itikauti. Maandishi yasema pea watoto wako haya maneno na wakikua hawataiacha. Wewe unagothondeka nyumbeo yanyu David ni kanitha kanyu ka mushini. Ni vizuri David kufanya kwamba lido wa yenu ni kanisa la nyumbani. For one, David na Lilia ni mwelele yu kanitha ini. Jambo la kwanza, Lilia na David melelewa katika kanisa. Tuwe utuika tubize na yoshi la iwa okile matukuma ya maruninga na inata. Na sometimes nende na maka leke iha kwete onako niende wale ya mwleta anaroho. Acha nitaje hapa ijapo kuwa mimi ni wawale mnaita anaroho. Dina la digito ona guno tulawona. Shida ya digito pia tunaiona. Lilian. Lilian. Ona wewe tuli anaroho we. Hata wewe sio anaroho. No, ni ugo diokore kekwe kaudo mwatu. Acha niende nikwambie kitu mwangi. Mwiritu akorwa bila no ndamwira nijwe ni akuhiki niki ni ekele mwirira ha. Acha tu nimwambie hapa. Inyu ni muona aidetu era tu nao. Nini mnaona? Na ana kera tu nao. Wasichana na vichana tulio nao. Ndio mnaita digital. Ndio mnaoita digital. Na mwishiro kile ile isi isi elimu hii ile. Hizi zilikuja hizi simu tiga yako itoe itonaga tele tuligitwe kagiro. Isia ila tu yangu sio nikana ikana kombe iko na zile kama zinaweza kwa masikio. Na kwa sababu kaulu kamenyeretu kunore. Na maana ni kitu kimezoewa sana. Nilakorani na mudumwe na reke na diuka ni kumugweta my wife ni kumenya. Niliandamana na mtu mmoja kwa bahati nzuri ila ikila matatu yangu ni Nairobi. Nikaingia kwa matatu ya kwenda Nairobi. He mudumwe murata witu turacemanitie uthakaga mathako ma metagwo ma mathairu. Na tukapatana na mtu mmoja pale mtwalilia nake kumu. Okay, sawa. Mudhurisho niramukora ti mudhuri mama ti mudhuri ni mwanake tondu yaikadia. Na niramukora ni atira kanyamukau matu. Nikapata ameweka ile kitu kwa masikio. Na nikale thutha wake. Na mimi nilikuwa nyuma yake. Lord yamenya na niwe. Na mimi sikujua ni yeye. Na niwe ha mbele ya gari. Mali gani tena kaje tukaje ha ite ya tote tole atweli. Walikuwa na kando yake tulikuwa na msichana mwingine katika zile vitu bili. Niye ndio roho ya mudhu mwana kiosho inagerwa. Mimi sijui kale ndio yake. Sijui wimbo gani alikuwa naimbiwa na lidio yake. No. Ai ndio kijaoka. Ginya gitumuka kanwa kiroinga akiroinga. Aliimba kaimba mpaka nikasema kweli iko juu. Akaenda aimilele nya town. Aliimba mpaka kafika town. Tolu mbona agera matu. Maana uibu unapitia kwa masikio. Na ndio mtu kumwe nayo vimu nikuhura akalia na huko kogo wadikilia vimu. Na huyo mwingine anasikiza simu. Lema ndio ukejera ona Lilia ninake adie kitchen ekira rwebo na ekira rwoki rwe matu. Akienda kwa kitchen na weke wimbo kwa masikio. Na akamudu ugwetwa mwangi nyare halilia adie kwa kamera. Naye mwangi anajiandaa aende kwa kamera. Na alikwenda kulia ngogivi kule hivi. Na alikuwa anataka kuuliza socks ziko wapi. Bila kuona weke rage kero na manama dogo dagi. Hata ukiweka microphone hata sikia. Tolu matuli uti mudu matu matatu kwa na juda na huku. Hakuna mtu ana masikio matatu. So hiyo ndio life ya turatura. Hiyo ndio maisha ndio tunayoishi. Na ni urasha mani at least almost everybody. Kalibu kila mtu. Ona mtungi nya kanisa ile ndio ndio ya kuona mitugoyo. Hata kwetu kanisa nikaanza kuona hii tabia. Na nilela wa kanigoshi wa nili ya deko tulidoma kwa Biblia ya limo. Na nikaambia watu wakati mimi niko haita soma Biblia ya simu. Na kumbisho mkuti nao. Lakini huku hakuna ubaya. Kuito ni kwa kwe. Kwe? Hivyo tuko kwe na town. Sisi tuko karibu na town. No kwenda kwenda chachari yoroki hiko. Acha tu nizungumzie hiyo. Wake wewe kila kinyambo gike watu waona ndio dikagirelia. Ukiweka hii kitu kwa masikio, ndikuwa wewe bafu. Noge kita igwe ndeni era ku bafu ni alemo ndugu ni kwa hiyo kiundu. Leo wewe gwetana na manda kuti mungu ukiwa. Tona ke ndugu ndiye kile fanya mboke. Dada ataitana na ndugu atasikia. Ndio na kule robo mwakina maharu makaharu kitu. Wanaamka tu kama wameiweka. Mutugo sio na mare, ti mutugo wa kigai. Ule tabia si tabia ya ungu. Koro Adamuni akirete manyamo macio rere angai okire kumwita. Kama Adam alikuwa ameweka ile vitu kwa masikio wakati alikuwa anakuweko omare atadangaiguile. Anauliza adabu kwa wapi hangesikia? I tend to think on a mood. Na hata leo nataka kusikia. Ndio kesi ya David na Lilian.
Unapata mwanamke anaenda kupeleka majani kwa kikapu, ameweka zile vitu kwa masikio. Ni kama kitu ambacho imekuja yezi eleweka. Mimi nimepitia pale. Take care, David. Lilia leo na mwe nyumba. Ekei, reke wingu waki agi agietana. Wakati wote mko kwa nyumba, acha kubali usikia kiitana. Ya kuku ugeja, wangi tireto na huko deko na kuwa mauduma hiki. Uko nje, pengine hataki kusikia mambo. Number three. Kuta watatu. Christian standard values. Kuweka mifano ama standards za Kikristo. Yena kugate. Kuiga ukristiano wemwega deni wa familia. Kuweka ukristo vizuri katika familia. No wote kutarilia. Uliongea na mwishi waku wikare wena ugima wa kristo deni wa nyobeo. Onda unaweza elezea vile unataka kristo uwe katika familia. Unilo viko wafata todo kutire mtu kwa oke muruteto kereta kore ya muruteto wa nyobayagai. Hakuna tabia nyingine mmefunzwa ya nyumba ya Bwana. Lili ya mali yao ni mega, maki tu ma nyumba ya Julia katika kanisa, ukishewa na matonaga ugai ku theini. Umefunzwa yale mambo ambao watu wanaweza tembea na waone ungu katika ile nyumba. Na kuikile na maombi mali ya nyumba ya ngai tole kiko kia ngai ya thaneti. Na kuwa na kutia mkazo yale mambo ya nyumba ya Mungu kama vile neno limeamuru. Mzuri wendage mtumia waku torne kwa kiwa kilo hii. Ama mzee umpende mke wako maana maandishi yasema vile. Lenye wa mtu ya Efeso. Katika kitabu cha Efeso. Na umwendage kumweta otolea Kristo edeta kanisa. Na umpende kumpenda kama vile Kristo apenda kanisa. Na we mtumia wale kage. Tono usio neguo gima wa family. Na we mke uwe mtiifu maana ile dio wa familia. Tono kigo kiwe tena we. Na yu atumia alekamirai adhuliayu. Maono ine mode. Na umibiria asema nanyi wake muwe watifu kwa wazee wenu kwa hali zote. Toria Sara alikagira kuthi wake Ibrahim. Kama vile Sarai alivyo kuwa mtifu kwa Abrahamu. Na amuwa nekeja keono ginyamu etaga etuo amu etaga okugagati amuadi wakua. Ata alimtimba kama kala kitu anasema wasema nini. Turatu rahene riyame taragu. Atumia matarangu. Tunaishi kati wake hawana amri ya yeyote. Kekwele David. Acha nikwambie Daudi. Kukwambia kwele tuyo. Kama sikukwambia vile. Kona wali ugado ni mutumio hoyo. Ni mwiletu hoyo. Agu wadage. Ukienda uwe na amri za huu mamke. Ni vile tu utasema. Mimi tu ni vile utasema. Habu kwele ya dea. Kwani ilikuwa nimesema nini? Umenye niletile mungu hida niyakitu kia. Ujua uliita mtu mbaya kufuganisha doa ya. Kudhuri utaza na wake. Mamke ya mzee ambaye hana amri kwake. Ya tunia andi wana muigwe. Wake staki msikie. No mudhuri utaza na wake. Lakini mzee asiye na amri kwake. Ona lea apolitics. Alea mada kafundi. Mudhuri utaza na wake. Hata ambao wanaongoza taifa kama waongozi kwao. Ndio kuma mtu wote wewe kasoro nyingi sia maono kinya politics. Enda utafuta mtu ambaye ako na kasoro mingi hata kwa politics. Ndio wake dada naga. Na ndio yeye orientaga. Kwa ndio yeye atetaka. Hajulikani kwake anapenda nini na ni nini asiyochopenda. Wewe mwagi ndenda huko ila siwe hishi. Mimi nataka nikwambie haya maneno. Ukinega tu ikunegera mwiletu. Tukikupatia huyu msichana. Na lili ya nilu wa kuwaza umwele ni urago wa kigeni. Na lili ya nilu ya sipo kupatia amri mwambie unaanguka mtihani. Na wakinya ole mwili wa hindi ole nilu watakwe huku. Na mkipika mwambie ulisikia vile ulivyoambiwa. Todu lili. Kwa sababu. Dikuli ya kanaya leo mami wanyura ajirie meho. Sitaki kulizama hawa ndio wazazi wako niambia wako. Mwuzuri wanomwa.
aratheka muno uyu ukiona mzee bila hacheki sana no ko kulio kuhita hitete muno muno akahita migetha mukinya mukinye pengine kuna kama ametafuta ametembea sana ili mfike mahala mmefika ona mami wa uyu dagite kuamwa uria mutumia angeanguo hata mama yako hajakosa kupewa amri jinsi mwanamke anaweza pewa ndio shoga wako oneadhago acha niachane na huyo asikue yeye hupewa oyo wewe ha oyo Iuyo ambaye amekaa hapa. Onenemo. Maana namjua. Toke tuikate ni uadoleda na ndio akija kuona nake tukabisha kudashikana. Akipewa amri na yule atakuwa askofu saga. Anayapia uji. Ama nini wachuga? Anayapia uji. Ama nini wachuga? Arawasho. Apewe sifa. Yes. Amen. Nuko atakuko ni alina authority on the family. And authority of the church. Akuwe na amri kwa familia na kwa kanisa. Wao mwangi ulilikane uko dako. Ni federal na ndio ya watani. Ni bendera unapewa ya kuongoza. Ngenda uonia ndio asio boikale. Ili uonyeshe wale watu jinsi ya kukaa. Ugamie kigogona. Upasimamishe madhabahu. Ugamie moshi. Usimamishe familia. Usione digo idatu. Hizo ni kuta tatu. Na wende mtumio. Na upende ule mke. Yeti hali ni mwagi kuria na ugracia kio the oho nimebakisha kidogo nikuulize umebia wengine kwa hili nareke kwe acha nikwambie usho ugio lenge ni kwadhia kurushwa tena kumeisha amen nyanacha si yako ushalio ndio wako vijana wangu tapeni mwingine wa kurusha wanapotigia kio kinu wa shiralili alikayoregia kupokio niki na mlimaje kitu mbona wewe haukurusha ikikijiria iyo tikiona kwa kaileti kwa nini amwezi rusha mtu juu ndio kwa ndio ewa kongo kai bwana nini ile point number 4 kuta watatu wanne it is a place of belonging so a place of belonging ni mahali pa kukua Yeah, no yende mudhomere adikoririo na kokuko mutigothomere. Ni ningependa nisome haya maandiko japokuwa kwingine hamjasoma. Please read with me Deuteronomy chapter number 24. Usoke ndiye madhani mirongo ile na inya. Na mstari wa 5. Muhali wa 5. Lepi. Amos. Ebu nitolee tu pale. Deuteronomy 24, verses 5. Yes. Amen. Mwangi. David. Neu nyo kuga, ne nonga rinda adeka. Ni mi ni mi ni mi. Biblia adikeitu kago. Biblia ingi asisele. No, leo dake yena ukejijio ini. Hiyo nilidumu nayo katika kuhubiri. Ndio ndio ndato nyenye nayo kimjio ile. Ndio niliingia nayo katika kuhubiri. One of the best Bibles you will ever read. Ni Biblia moja kati ya zile nzuri utakazozisoma. Biblia hiyo yatiriri. Biblia imesema ile ya bondo akikania. Wakati mtu ameoa, nataka na die naja. Asiende nje, nataka tumwe wera naja wapo. Na asitumwe nje ya taifa. Nataka vita. Na asiende kwenye vita. Anajiwira wa jeshi. Asiende kazi ya jeshi. No agiye mtu, lakini awe na mtu. Agiye mtumia, awe na mke. Nataka hewiro owode. Asipewe kazi nyingine yoyote. Wapere akoro a present. Jambo la kwanza awe ako for 12 months. Kwa miezi 12. Watara wa maka. Umeniangalia umeshtuka. Huko mjaribu kirana na adama kwa dikito. Utajua vile utaambia wewe wamekuandika. Na wira wako na kazi yako David niko Kenya Hana. Nikumfurahisha Lydia. Waangalie. Gukenagi ati wirore wa heo ni kai iguru matwini. Kazi ambayo umepewa na Mungu chumi guni. Ito ni ule mbete dokira yunithiririo woka utura tokia kihikota na hiyo si akuri yo mwaka mugima. Vitu uko nazo hauwezi tokea utwambi unataka harusi na una vitu za kukula mwaka mzima. Oikalia moyo.
ukalisha huyu bibi harusi. Ndio kesho madira ta mundu mwogi. Hiyo maneno ukiyafuata kama mwenye hekima, ndio kuona kile angai asiyotagerelia. Utaona ambacho Mungu alikitazamia. Ukorane mieli 10 Muandamane miezi 12. Umtazame vizuri. Umchekeshe vizuri. Umchukue mahali hakuchukuliwa. Umpeleke kwa kule. Mahala utakapo. Mkitaka kubadilisha mwende Dubai. Umlinde kwa mwaka mzima. Watu wanadanganya wengine mahala tunaitwa honeymoon. Omro honeymoon. Kijana miona ninaanza kuangalia. Mwanake niona nidaji ya kola. For a full year. Kwa mwaka mzima. Usherie kuiletu usho. Umtebeze. Na mwagio na koka bulindile siri tiku uigo kuhora hati usherie utore mwopasa. We! Na hata kama kampuni iko imefikiria itakubadilisha ikupeleke kwa kile kilio ukoreni odie mieli 5 na totemwa diko hikura kama miaka tu. Uwe utoke uende mwache miezi 6 umeenda kufungua kameme sijui wapi. Gainia terere waikalie mwiki huyo kiangomenye. Kimungu ni ukalishe huyu mke mpaka akujue. Na wewe ukikira mieli 12 dokona kwa uko kilio ndio hiyo kile. Wata ukitazama miezi 12 pengine kuna jambo lingine limekuja. Tuna wage viele. Hata ukienda kuna kazi nyingine ambayo imebaki. Ukiwa ukiona kwa huko kuna kazi nyingine inapatikana kule. Aleke dai ya kuwa hatari huko kwa kadi mdogo kuheana na ukirete hicho. Kwani nilikuwa nasema nini nyingine isipokuwa hivyo? Wadani ya roho sio? Bwana pewe sifa. Huyu amejereruo? Huyu mtu alindwe. Je, yule mjerere mtu mwaka mgima huwa? Ulinde huyu mabibi harusi kwa mwaka mzima. Huko ndo kadi yake. Hivyo nilikwambia. Uko na geti hiyo hapo. Unataka tu nikae pale. Wewe ndo kana mgonjwa wa maifu kulevi. Mkienda nyumbani mtasoma maandiko mengine. Na mimi nilikanielea ndiko ndo hiyo ndo. Na Lilia ni mkumbusha maandishi maana sitasoma. Proverbs chapter number 5, Dimo idano verse 15, Mwalimu 15 up to number 19. Kidege 19. Na ukienda kule pia na ulekie. Na ukitaka kumaliza unaweza maliza. Hao nao ya agiarogano Kutusia hiyo yote. Aina zungumza mambo ya kweli kabisa. Wakena hiyo ni nyodo si amuru. Kila kwenda hiyo hiyo kuna wasa mania nae. Uye yudhome detosho. Na wakinya umuguliri hawa. Urumuri hako tuwamere anire. Na ukipika mwambie akusome pale na asome kwa sauti. Anine hiyanya nekio nina amuera nia huko njitera. Lilia na hana halaka ni. Proverbs chapter number 5:15-19. Dimo idano ikomina idano ginaje 19. No kero atirire. Unaambiwa ona ukenagio ni kunywa maji mageni mageni. Ufurahishwe na kukunywa maji ya kisima chako. Tia kunyagia wewe wa in everywhere. Acha kupeleka upendo wako kila mahali. Tu kama hoke ku. Kuwa mwaminifu. Penda mtumia wako. Penda mke wako. Unasia na mwagidere. Unafikiria tunaambia mwangi. Uwe na mtumia wako. Uwe mzee mpende mke wako. Wake ako wakirio. Kama ibado yupo. Na we mtumia. Eda mtumia shio wako. Na wewe mke mpende mmeo.